dada. Mwanangu sana. Vipi? Shwari tu. Mimi bwana ile ishuro ntuma ile unaniambia hiyo. Ile mimi nishaifanya. Umeimaliza kabisa? Eh. Kakubali. Ni wa mchezo. Yaani mimi kwenye kuhusu masuala ya kuigiza hayo mimi ndo mwenyewe. Kwa aje kunisumbua tena? Hawezi akakusumbua, kusumbua na nini? Asante mimi nashukuru. Kusumbua ogopi kupakwa mafuta kwa sababu nishamwambia kabisa. Wewe si ulisema nimdanganye kama wewe mke wangu? Eh. Nimwambie mimi natoka na wewe ili asikusumbue. Basi. Nimekutana naye vizuri. Nikamwambia wewe bwana unamjua Dora? Sasa bwana sikia yule pale yule mke wangu mimi yule. Kwa kuanzia leo acha kumfuatilia. Yule mke wangu na pale alipo pale ana mimba yangu. Na ile mimba ile naishi mapacha. Kama sio mapacha wale watatoka hata watoto watano. Wewe. Yeah. Kwa hiyo umemwambia mimi na mimba? Mimi wa mchezo. Sasa bila kumwambia hivyo, unafikiri angekuacha wewe? Sasa mimi sasa kwa nini umemwambia lakini? Wewe sio uliniambia yule msumbufu? Ni mdanganya kama wewe unatoka na mimi? Na kweli mimi nimemjaza maneno bwana. Nimemjaza kweli kweli. Kaniambia poa. Poa bwana mimi sitomfuatilia nikamtisha kabisa nikamwambia bwana nikikuona upo karibu na yule mwanamke tutakosana. Tutaona na mabaya. Sawa umemtisha. Bora ungemtisha vingine kitu usingemwambia kama mimi na mimba. Kwa nini sasa? Kwa nini? Wewe kwa nini umdanganye mimi na mimba? Sasa wewe unaniambia tu nimwambie kama tunatoka kama sisi wapenzi kwani wapenzi wa gana? Kwa mimi nikutuma ukamtajia na masuala ya mimba lakini. Ila akijaribika kitu. Akijaribika kitu hapo. Kwa nini simwambia mimi na mimba? Afu yule ana tabia ya kuwa anahakikisha kitu. Yaani yule pia misha mwambie mara kibao tu na mwanaume na mwanaume lakini anaenda kukaa huko analia. Kumbe mchizi king'ang'anizi. Anajikuta yeye nunda anajua kucheza na akili za watu. Sasa hapo akijaribika kitu. Si tu tutamkomesha huyo. Hapo cha msingi hapo. Wewe twende mimi nikakupe mimi. Hivi mzima kweli wewe. Kwa hiyo utoke na mimi hapa uende ukatembee tikisa unipe mimba ili huyo mtu ajihakikishe. Hivi mzima. Ala. Wasi unataka mtu ahakikishe? Kwa hiyo ndo tumejia hiyo. Mimi najua unaongea point kama unaongea pumba tu. Afsika ngombe tusiharibiane kesa mudi. Kama umekosa cha kuongea kingine acha. Sawa. Ila twende tu nikakupe mimba maana kule nishasema.